Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa kripu za Babu Haji Soda Ngeni, asante sana. Leo ninakuja na kitu moja inasema maajabu ya mgagani. Maajabu ya mgagani. Mgagani huu ni mmea ambao ni mdogo sana na huliwa kama mboga. Mgagani huliwa kama mboga, na pia vile vile mgagani ni mboga chungu, lakini ni tiba pia vile vile katika sala ya tumbo. Mgagani unafungua mambo mengi sana, na mgagani ni uchawi, mgagani ni laana, mgagani inaondoa laana, na mgagani unaweza kukusaidia kuondosha laana izumo kwa kutumia mgagani. Unafanyaje? Basi usisahau kusubscribe channel hii ili uendelee kupata masomo, na pia kwa wale wenye kuhitaji mafuta yale ya mvuto, mapenzi na kila mambo mengine biashara na kadhalika, basi usikose mafuta yetu. Mafuta ya Manedro bado yanapatikana na yenye nguvu kubwa kabisa. Asante sana. Na pia vile vile wale wenye kitambaa cha Katimir, hapa kati viliisha, lakini sasa vinapatikana pamoja na kitabu chake kwa gharama ya shilingi 25,000. Unatumiwa mahali popote pale ulipo. Asante sana, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo tunalolifanya. Basi Mwenyezi Mungu alitie mkono ndani yake, na tunapokingeuka Mwenyezi Mungu pia atusamehe inshallah, atoe katika njia iliyonyoka. Asante sana. Maajabu ya mgagani. Mgagani una maajabu ya aina gani? Kwanza kabisa, mgagani ni dawa mzuri sana katika mtu aliyefungwa kujifungua. Kama mtu amefungwa kujifungua na wakati wake umeshafika wa kwenda kujifungua mwenye hospitali, basi aende na mgagani. Atakapofika kule hospitali, basi chukua ule mzizi wa mgagani, tia mdomoni, tafuna, kisha meza maji yake, basi ufungua mtoto tumboni na utajifungua salama bila hata operation, sababu wengine mpaka watandikwe kwa kisu ndipo mtoto apite. Kwa hiyo inaweza kukusaidia. Pia mgagani unaweza ukamuona mtu mbaya live bila chenga. Unafanya namna gani kwa kutumia mgagani huu? Basi chukua mti wa mgagani, nenda katika mti wa mgagani, lakini hii ni kazi ndefu kidogo. Hii unamuona mchawi na jini. Jini ni wote na wachawi, sababu jini ni kiumbe asiyeonekana. Kwa hiyo na mchawi anapokuwa kadigeuza, basi na yeye tunaweza tukasema hafu jini. Umeona? Sasa katika huu mgagani unaweza kufanya jambo na ukamuona. Unafanya namna gani? Kama uko mahali pazuri ambapo huwezi kuonekana na mtu yeyote, basi vua nguo zote hapo kwenye mti huo wa mgagani, kisha chimba kwa round ili usikate mzizi, usikatikie. Chimba kabisa shimo, chimba shimo liende chini kabisa. Alafu kisha katika hilo shimo nenda naangalia ili usije kukata mzizi, natakiwa ule mzizi utoke wote. Kisha utoa wote, basi vaa nguo zako vizuri, nenda na mzizi wako nyumbani, kata kipisi cha namna hii, kipingili cha namna hii ambacho ukishakikata pap, alafu nakianika kinakauka, utakichonga kama umambo ule wanaopigilia ngozi, kama umambo wanaopigilia ngozi. Kisha baada ya kumaliza kuchonga huo umambo, ukisha kauka, utupie juu ya bati, mtu yeyote asiuone, au uanikie sehemu ambapo mtu hawezi kuona, hata kama ni kwenye majani huko polini wapi, ili mradi uweze kukauka. Alafu kisha utachukua ndulele, tulatula, tobotobo, nyanyapori, aweja sana. Nafikiri mmeshanielewa. Alafu ukisha maliza kuchukua hivyo, unachoma katikati. Choma ule mti katikati kale kaumambo kale kama mti uko kachonga kale kameshakauka,
choma katikati ya ule mti wa nyanyapori. Ukishamaliza kuchoma, halafu pulizia huku ulikochomea ikaingia hivi, basi pulizia kwa huku. Itakapotoa kitu kama torch kwa mbele, ukatoka kama povu, kama unapopiga hivi sabuni inapotoa povu, utakapoona lile povu limetoka kwa mbele, basi bonyeza lile povu lile, piu, litoe lile povu, halafu kisha paka kwenye masha namna hii, ule uteute ule majimaji ya lile povu. Kama hujapata vizuri, unapuliza tena. Likishatoka lile jicho lile kama tochi, toa lile nani, paka macho yako. Kisha hiyo tunguji pamoja na nani ulivyovichomeka namna hiyo, tia mfukoni, nenda katembee. Utaona maajabu makubwa sana. Hayo ni maajabu ya mgagani. Mgagani pia wanatengenezea dawa ya Izumo. Hiyo dawa mimi nilitengenezaga muda mrefu sana, lakini kuitumia huwa naiogopa, kwa sababu kidogo sisi watu wa hasira, unaweza ukamwambia mtu kitu na kikatokea na kikawa. Unaona, kikatokea na kikawa. Kwa hiyo inakuwa sio dawa nzuri sana katika kuitumia mara kwa mara. Dawa hii ni dawa ambayo ina ukubwa mkubwa sana. Mgagani ni dawa kubwa sana ya kichawi. Mgagani hata yale majani yake ukijua kuyatumia vizuri, majani ya mgagani pamoja na maua yale ya vinini vile ya mgagani, unaona bwana, pamoja na vile vishagaga vile vimwili vya usiku vile vinyotonyota vile, ukachanganya na vitu vingine, basi unaweza kutumia dawa hii ukaona kama mchana na ni usiku, na wote utawaona na wao hawatakuona. Lakini jihadhari, uwe na kinga ya kutosha katika mwili wako. Haya yote ni maajabu ya mgagani. Sasa hivi nimewatengenezea dawa ya mvuto mzuri sana kwa wale wanaohitaji mivuto, biashara, mapenzi na kadhalika. Basi karibuni sana. Mambo hayo yapo kwa Soda Yangeni ya kutosha kabisa. Mjiwahi mwaka huu, manake mwaka kesho naweza nikasafiri kwenda mbali sana. Mtanikosa, mtanipigia simu na hamtonipata. Hasa muda huu ndio wa kuonana na Soda Yangeni, na ndio muda wa kufundishana mambo mengi mazuri na matamu kabisa. Na hata kama wewe unalo la kunifundisha, ndugu yangu, nifundisha, kwa sababu wanasema ilmu al-ghaibi, ilmu ni ghaibu ya Mwenyezi Mungu ambaye amempa mtu. Basi kama nao una yako, ndugu yangu, nisaidie na mimi niweze kupanda panda, nifikie angalau hata nusu yenu inshallah. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waweja sana. Goodbye. Thank you very much.